Buda inakuaje? Fresh sana. Uliamua kunyamaza bwana uonekane. Siko baya. Mtu vile simu yangu ilibiwa juzi. Check, leo niko na mra. Mra ya wapi? Nachekui mama amefungua hapa nyuma ya manyata mpesa huyo. Mama Wanjira? Hiyo. Hiyo ndo nadai tuende tukusanye leo. Hiyo mram kuna kina nani? Tuko na notice na Morio, lakini Morio ndiye ameorganize hiyo nini yote. Morio kama yuko kwa hiyo mraa, count me out. Buda chillax. Ndio nakwambia, Morio kama yuko kwa hiyo mraa, count me out. I'll not be part of that group again. Cheki, tufanye hivi. Wewe kuja tokelezea tuchape hiyo mraa. Unaona? Tukisha chapa, mimi nipate yangu, wewe upate yako, Moro yake, alafu brother wote wapate yake. Tunaachia na hapo, kila mtu anaenda zake. Sawa. Lakini this time round akileta ufala zake tamada. Na si mchezo. Eh, hiyo ni yenu, hiyo ni yenu na yeye. Lafu. Unajua security yenye kuku kweli? Wewe si kitu ni bonoko? Yes, I know. But huyo mama ajui ni bonoko. Mmepanga kwenda saa ngapi? Huyo mama anafunganga kitu 6, but si tumepanga kitu saa 6 hapo tukuingie huko tukusanye tuende zetu. Gaza, hizi ndio gani sijo? Mimi sikuplania job kaa hizi. Na kwani tungefanyaje basi? Tungefanyaje? Imagine ile mother tumemwacha pale hivyo akona bone. Cheki, hii kazi si kazi ya kucheza na msio, una cheki hii si kazi ya mjengo kucheza na mtu. Hamlikuwa nataka kujifanya Yesu basi baki huko uliwe. Gaza. Hizi ndio maana sitakanga tutakuwa na mabutisho kwa group. Cheki. Latifa, fanya hivi, mimi nataka kuingia mtaa. Uti, wacha nikwambie uti akitinga ile bizi kaingiana, nitakuchapia sawa. Ah.
Wesole, kwa tutatumia hibo noko, itabidi tufanye testi. Mnatakaji. Toa kila kitu kuna. Okay, sawa brother. Natoa. Lakini kwanza